Siku ya leo tumekuwa hapa katika KMTC Teso campus kwa minajili ya kuanzisha jengo moja ambayo imefadhiliwa na serikali kuu kupitia Wizara ya Afya na kupitia KMTC Nairobi. Hili jengo itakuwa jengo la ambayo itakuwa na jumba la administration ya utawala, yani manyumba mahali wale ambayo wanafundisha hapa watakuwa na maofisi. Itakuwa pia na sehemu ya mahabara ambayo inatumika kama skills lab mbili. Itakuwa pia na mijengo mahali ya mafunzo, classrooms, lecture rooms itakuwa pale. Hili jengo inaenda kujengwa katika awamu karibu tatu. Awamu ya kwanza ambayo ya leo inagharimu milioni 35, itakuwa ground floor mpaka to completion of ground floor. Tunatarajia pia kupata fedha zingine kupitia serikali ambayo tayari nimeomba waziri wa afya, na pia nimeomba kamati ambayo inahusika na mambo ya bajeti uweze kutupatia ile kiwango ambayo itakuwa imebaki milioni 65. Jengo lote itagharimu takriban milioni 100. Sababu ya sisi kuja kuanzisha ni kuonyesha kuwa tunapanua ili college iweze kupata nafasi zaidi ya kutosha ya wanafunzi kusoma eneo hili na pia Kenya kwa jumla. Kuna shortage katika KMTC, wanafunzi wengi wanaomba nafasi ya kujifunza kazi ya daktari, mambo ya clinical, nursing na courses zingine, lakini hakuna nafasi ya kutosha. So matarajio yetu pia hapa eneo hii ni kuwa wanafunzi wa eneo hii wataweza kupata nafasi zaidi, na pia wananchi wa eneo hii watapata pia nafasi ya kujiinua kiuchumi. Kujiinua kiuchumi kwa njia ya kujenga hostels na kujenga kufanya biashara ambayo wanafunzi wanahitaji services nyingi. Wanafunzi wanahitaji huduma kama vile akina mama mboga, wanauza mboga kule madukani, kama wale wengine ambao wanauza vitu bidhaa za maduka ya kawaida na mambo kama hiyo. Kwa hivyo kwa njia nyingine hili jengo itachangia kuinua uchumi ya wananchi wa eneo hili. Kazi yetu ni kuwa yule mwenye amepewa kandarasi atafanya kazi vyema, na nimeshamuuliza hakikishe asifanye kazi duni, afanye kazi nzuri kwa mambo kulingana na vile stakabadhi za plan na mambo ya BQs vile imeandikwa. Nafikiri leo ilikuwa kuja kwa sababu ya hiyo, na pia kwa siku ya leo nimepeana check katika KMTC, nimepeana principal hundi ya milioni 5.3. Kwa jumla hapa kuna wanafunzi nimefanikisha masomo yao kupitia hazina ya CDF. Kupitia hazina ya CDF tuna wanafunzi 120 ambayo tunawalipia. Tuna takriban milioni 10 mwaka huu tutalipia hawa.